إنما الأعمال بالنيات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى ناكم تكي رحمة ناماني كيونغوز ويتو موليم ويتو كيبنز ويتو بانمتومي محمد صلى الله عليه وسلم نووسييني بموجة ناكويوسيا نفسيانغو كمشا الله سبحانه وتعالى ناكمتي دوكزانغو إسلام. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an: Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi mambo yaliyomo kwa watu, hata yughayyiru ma bianfusihim, mpaka wao watakapobadilisha mambo yaliyomo katika nafsi zao. Aya muhimu sana iliyomo ndani ya Qur'an, ambayo inaonyesha misingi ya mabadiliko kwa wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, mabadiliko ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Kila kitu kinabadilika, ima kwenda katika khairi au kwenda katika shari. Jamii yetu inabadilika, na bila shaka wote humu ndani tunakubaliana kwamba mabadiliko yanayotokea katika jamii yetu kila siku ni ishara tosha ya kuonyesha wapi tunaelekea. Maadili yanazidi kuporomoka kila kukicha, kuanzia ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya taifa. Mabadiliko haya yanatokea katika ngazi zote hizo. Wote tunalalamika, na kila mmoja wetu anamnyooshea mwingine kwamba yeye ndiyo sababu ya mabadiliko hayo, yeye ndiyo sababu ya maharibiko hayo. Hutuba yangu ya leo inakusudia kutuzindua ndugu zangu Waislamu, ili tufahamu kwamba sisi wote ni masuul juu ya haya mabadiliko tunayoyaona. Na kama tunabidi tunyoshane vidole, kila mmoja ajinyoshe kidole kwanza yeye mwenyewe katika haya mabadiliko. Nani mhusika wa mabadiliko hayo? Ili kuweza kujibu swali hili, ni lazima kila mmoja wetu ajiulize yeye ni nani. Akijitambua yeye ni nani, ataelewa nafasi yake katika mabadiliko haya. Je, nafasi yake ni chanya au nafasi yake ni hasi? Ndugu zangu Waislamu, unapojiuliza au tunapokuuliza wewe ni nani, ambaye ndio maudhui ya hotuba yetu ya leo, hatukusudii jina lako: mimi ni fulani ibn fulani. Hatukusudii kabila lako na sehemu uliotoka. Hatukusudii uraia wako. Hatukusudii cheo chako na nafasi yako. Wala hatukusudii wewe ni nani kama unavyozungumzwa na watu wengine, bali wewe ni nani kama unavyojitathmini wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema wewe ni nani, mimi mzungumzaji na ndugu zangu Waislamu ambao mmehudhuria katika hutuba ya Ijumaa,
na wale ambao wanatufuatilia live katika vyombo vya habari, kila mmoja kwa ikhlas kabisa, kwa ukweli kabisa, ajiulize swali hili: yeye ni nani? Na atakapotoa jibu la ukweli atakuwa ni sehemu ya suluhisho la haya matatizo ambayo tunayazungumza. Ndugu zangu Waislamu, swali hili ni jepesi sana, lakini watu wengi huwa tunalikwepa kujiuliza kwa sababu tunakwepa majibu yake, tunayafahamu. Kwa hiyo kujiuliza inakuwa ni gumu kwa sababu hutaki kupata majibu ambayo yatakuonyesha uhalisia wako wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuzindua kwa kusema na kutuambia na kututhibitishia. Anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, enyi wanadamu, je, katika nafsi zenu hamziangalii kwa uoni wa ndani kabisa? Nafsi yako huiangalii kwa maana ya kujitathmini, kujijua, kujitambua, ili unapoulizwa wewe ni nani uwe jibu hilo unalo kwamba wewe ni nani. Wa fi anfusikum afala tubsirun, kwa nini msiangalie katika nafsi zenu? Ndugu zangu, mwenye jibu zuri sana la swali la wewe ni nani ni wewe mwenyewe. Hakuna anayeweza kujua na kukufahamu wewe kuliko unavyojifahamu wewe mwenyewe. Wazazi wako wanaweza kuwa hawakujui kuliko unavyojijua wewe. Watoto wako wanaweza kuwa hawakujui kuliko unavyojijua wewe. Mke wako kwa wanawake waume zao wanaweza kuwa hawawajui kuliko wanavyojijua wenyewe. Hii ni kaida. Hakuna mtu anayejua nafsi yako kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine muhimu vile vile anasema balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika nafsi yake ni basira. Basira ni ule uoni wa ndani kabisa, anafahamu paka zile details ndogo ndogo za ndani anazifahamu katika nafsi yake. Ndio maana ya basira. Walau alqa maadhira, hata kama atajitetea, atatoa nyudhuru mbalimbali, lakini atasema hizi nyudhuru na kujitetea ni kwa ajili ya watu wengine, mimi najifahamu mimi ni nani. Na huu ndo msingi wa mabadiliko, kila mmoja ajifahamu yeye ni nani. Ndugu zangu Waislamu, tusighururike na sifa za watu, wala usihuzunike na kashfa za watu, kwa sababu hakuna anayekufahamu kuliko unavyojifahamu wewe mwenyewe. Unaweza kusifiwa na watu wote, sema hakuna mtu mwema kama yule, hakuna mtu mkarimu kama yule, hakuna mtu mcha Mungu kama yule, hakuna mtu msamehevu kama yule. Watu wote kwa kusifia, usighururike. Wewe unajifahamu. Hizo sifa unapewa kwa ajili gani? Na je, ndio uko hivyo na ndio uhalisia wako? Lakini vile vile usihuzunike na kashfa za watu wanaweza wakakupa. Huyu bwana muongo, huyu bwana fedhuli, huyu bwana tapeli, huyu bwana kadha na kadha, mzinifu, mshirikina. Wewe ndio unajifahamu, hizo sifa unazo. Kwa hiyo usighururike wala usihuzunike, uhalisia unao mwenyewe katika unavyojielewa wewe, si unavyofahamishwa au unavyofahamika kwa watu wengine. Unaweza kusifiwa sana, ukatukuzwa sana, hadi ukafananishwa na malaika, lakini subhanallah, wewe mwenyewe ukisimama mbele ya kioo ukijiangalia unasema kama kuna ibilisi anayetembea ardhini huyo hapa. Unajijua kabisa, umezini na wake wa watu wangapi, umefitinisha watu wangapi, umewadhulumu watu wangapi, umesababisha mauaji ya watu wangapi. Wewe unajiona kwenye kioo, unajifahamu. Lakini ukitoka nje watu wanabusu mikono yako, wanakuona mtu mwema kama malaika. Lakini ukweli unaufahamu wewe mwenyewe. Bali insan ala nafsihi basira. Kila mwanadamu
katika nafsi yake anaielewa na anauoni wa ndani kabisa unaohusiana na nafsi yake. Lakini unaweza ukakashifiwa sana, ukatukanwa sana, ukadhalilishwa sana. Lakini wallahi ukilala unalala usingizi mzito kwa sababu unajielewa wewe na Mwenyezi Mungu mna mahusiano mazuri. Yote yanayozungumzwa ni kashfa za maadui na mahasidi wanakutafutia kukuchafua. Lakini wewe yote yanayozungumzwa huna na una uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unalala vizuri, unaamka vizuri, unajitambua. Kwa sababu gani? Unajifahamu nafsi yako haina sifa hizo ambazo watu wanajaribu kukupakazia. Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwetu ndugu zangu Waislamu anaelewa nafsi yake. Usidanganyike na sifa wala usigururike na sifa. Nani? Ndugu zangu Waislamu, dhulma iliyopo katika jamii yetu ni nyingi sana. Ndugu wanadhulumiana katika mirathi. Washirika wanadhulumiana katika biashara. Mume anamdhulumu mke wake au wake zake. Wanawake wanafanya khiana kwa waume zao. Almuhim, dhulma imekithiri katika mujtamaa wetu. Kibri kimekithiri. Ubaguzi, ukatili, mmomonyoko wa maadili, unafiki umekithiri. Fitna ndio usiseme, umbea, vyote hivi, maadili yote haya, chanzo chake ni mimi na wewe. Chanzo chake ni mimi na wewe. Tunapotambua ukweli huu ndio tunaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa sababu gani? Tutaanza kubadilika sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliomo kwa watu mpaka mtu mmoja mmoja abadilishi yaliomo katika nafsi yake. Bali insana ala nafsihi basira. Na huyu mwanadamu anajitambua yaliomo ndani ya nafsi yake. Walau alqa ma'adhira, hata kama atatoa nyudhuru, lakini anajielewa kwamba hizi sifa anazo. Kabla ya kumnyoshia mtu mwingine, ajinyoshe yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri, hakika ufisadi umeenea bara, baharini na nchi kavu. Bima kasabat aidin nas, ni kwa sababu ya chumo la mikono ya watu. Haitoki sehemu nyingine, ni chumo la mikono yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, usiwaangalie watu fulani, anza kujiangalia wewe. Una sehemu gani katika huo mmomonyoko wa maadili? Je, una suluhisho au ni sehemu ya tatizo? Hapa ndo tutapata mabadiliko ya kweli ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama atamhukumu kila mmoja peke yake. Kila mmoja peke yake kwa ushahidi na uthibitisho. Hutohukumiwa katika grupu, katika chama chako, nchi yako, kikundi chako, lakini kila mmoja atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na Mwenyezi Mungu anasema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Kila mmoja atakuja siku ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake. Sio hivyo tu, bali mashahidi watakuwa ni nafsi yako, ni mwili wako. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo ndimi zao zitatoa ushahidi dhidi yao. Wa aidihim, na mikono yao itatoa ushahidi. Wa arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi. Bima kanu yaamalun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika mgongo wa ardhi. Yangu Muislamu, hatuhitaji na huhitaji kuwa na elimu kubwa sana kujitambua. Huhitaji kusoma sana. Unachohitaji ni kuwa mkweli na nafsi yako. Huhitaji kwenda madrasa, chuo, useme nataka nijitambue, nisome Qur'an na Sunna. Ili uweze kujitambua, unahitaji kuwa mkweli na nafsi yako. Basi. Hakuna elimu kubwa. Sahaba mmoja anaitwa Wabis ibn Ma'bad. Wabis anasema amekaa akafikiria sana usiku. Anataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Anataka kufanya mambo mazuri. Hawezi kuelewa mambo yote. Anataka apate vipimo vya kuelewa anaipimaje nafsi yake.
Huyu sahaba alikuwa na akili sana. Akasema kesho asubuhi nikiamka nitakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili nimuulize maswali. Kwa hiyo nilipofika asubuhi kafunga safari kaenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na maswahaba na msikiti umejaa kama hivi. Mtume yuko mbele. Yeye kaingia mlangoni hana sehemu ya kupita manake hawezi kukata shingo za watu wamechelewa ndakiwa kae sehemu ambapo kuna sehemu ilipoishia kukaa. Lakini anataka mnongoneze Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua macho akamwangalia halafu akatabasamu. Yeye akajua Mtume ameniita. Mtume ameniita ameelewa. Hawa na shida na mimi. Basi akaanza kuwaruka watu. Maswahaba wanalalamika, wanamwambia mahabadu umechelewa. Ijlis kaa ulipoishia. Yeye hakuwasikiliza, akavuka shingo za watu mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Anasema nikapiga magoti yangu yakagusana na magoti yake. Yaani kwa jinsi alivyokuwa yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia udnu minni ya wabisa. Nisogelee ya wabisa. Anasema nikamsogelea mpaka nikaweka mikono yangu kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wanaangaliana kwa ukaribu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya wabisa. Ewe wabisa. Ukhbiruka bima jiita tasalu anhu. Je, nikwambie ulichokuja kukiuliza au utauliza? Subhanallah. Wabisa akasema niambie ya Rasulullah. Nimekuja kuuliza nini? Nifahamishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jita tasalu anil birri wal ithm. Umekuja kuulizia ni nini wema na ni nini madhambi? Ni nini mahsia na ni nini wema? Umekuja kuuliza maswali mawili. Qultu na'am. Nikamwambia ndio ya Rasulullah, ndio nilikuja kuulizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam fajamaa asabi'ahu thalath. Akakusanyisha vidole vyake vitatu. Baadhi ya riwaya nasema kama hivi. Katengeneza vidole vitatu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya wabisa, akawa anampiga navyo kwenye kifua hivi. Ya wabisa, istafti qalbak. Wabisa, haya maswali iulize nafsi yako. Uliza moyo wako. Utapata majibu katika nafsi yako, usiniulize mimi. Istafti qalbak. Albirru wema matma'annat ilayhi an-nafs. Ni yale mambo kiafanya unalana vizuri, unahisi umefanya kitu kizuri, husumbuliwi na moyo wako, unaridhika na nafsi yako. Huhitaji kusoma, huhitaji kumuuliza shekhe, huhitaji kumuuliza mtu yoyote, hata mimi huhitaji kuja kuniuliza. Wema ni lile jambo ukilifanya nafsi yako inaridhika na unalala vizuri. Wal ithmu ama jambo baya mahaka fil qalb. Nile jambo ambalo lina ukakasi katika nafsi yako. Wataraddada fi sadri. Na ukilifanya moyo wako unakuwa hauna utulizani. Hujiamini. Umefanya jambo baya. Hulali vizuri. Unafikiria kila mara. Hilo ni jambo ovu. Ukiona umelifanya moyo wako ukawa katika hali hiyo, hilo ni jambo ovu. Wakhashita an yatali alaihi nas. Na ukaogopa watu wasijue kwamba aliofanya jambo lile ni wewe. Wa inaftaka nasi waftauku. Hata kama watu watakupa fatwa, fatwa unazo wewe mwenyewe. Ndugu zangu, hii hadithi muhimu sana inaonyesha kwamba kila mwanadamu anayo dhamiri inayomuonyesha baya na zuri. Vyovyote watakavyokupa watu fatwa, watakavyokusifu watu, watakavyokuelezea watu, wallahi kila mmoja anajifahamu. Anajua nafasi yake, anajua uovu wake, anajua wema wake, anaufahamu. Haihitaji usome sana. Haihitaji uhifadhi Qur'ani sana. Inahitaji kuwa mkweli na nafsi yako katika kuleta mabadiliko ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Muislamu, usidanganyike na sifa za watu wala usihuzunishwe na kashfa za watu. Ukweli kila mmoja anaujua yeye mwenyewe. Tubadilike na tuzibadilishe nafsi zetu. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka watu wabadilishi yaliyomo katika nafsi zao. Kabla hujamnyooshea kidole ndugu yako ukamkashifu,
ukamfedhehesha, ukamfitinisha, ukamsifu kwa sifa mbaya, jinyoshe kwanza wewe vidole kwa madhaifu ulionayo wewe mwenyewe. Usijisahaulishe madhaifu yako kwa kuyaona madhaifu na aibu za watu wengine. Shughulika kwanza na aibu zako kadri ambavyo Allah atakujalia. Huwezi kuzimaliza zote kwa sababu sisi sio malaika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo. Hali tunayoiona katika jamii yetu ya mmomonyoko wa maadili, kukithiri kwa zina, kukithiri kwa ufisadi, kukithiri kwa maadili maovu, inatokana na sisi wenyewe. Tusitafute mchawi, kila mmoja anahusika. Lakini kama kila mmoja atajitahidi kujitathmini, kujirekebisha, kuwa katika hali nzuri, na jamii nayo itabadilika. Tunayoona katika jamii zetu ni matunda ya mazao yetu na mazao ya mikono yetu sisi wenyewe, kuanzia mimi mzungumzaji mpaka nyinyi ndugu zangu tuliokaa chini. Kwa ajili ya Allah, kila mtu ajitathmini, ajifikirie ana nafasi gani ya kuleta mabadiliko katika mgongo huu wa ardhi, kwa kuwa yeye ni mtu mwema. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini? Kwa sababu kila mmoja katika masahaba alikuwa kwanza anaanza na nafsi yake, anaitengeneza nafsi yake, anatengeneza familia yake, halafu anakwenda kuwahubiria watu na kuwakataza watu maovu na kuamrisha watu kufanya mema. Jamii ikawa ni jamii njema ambayo ilisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kila mmoja hataki kujitathmini yeye mwenyewe, hataki kujiangalia yeye mwenyewe, sio mkweli na nafsi yake, mambo mengi anayafanya, anahisi yeye ni mjanja sana, kumbe ni sitri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahi, lau Mwenyezi Mungu aondoshe stara, wote tuliokaa humu ndani tutakimbiana. Aondoshe stara alostustiri tu, kila mtu akamwona mwenzake usiku wa kuamkia leo alifanya nini, alikuwa anazungumza nini, alikuwa na mipango gani, na ana mipango gani ya baadaye. Hatobaki msikitini hapa mtu, hata mimi nitakuwa sipo, wala mtu anisikiliza. Na kama madhambi na maasia yangekuwa yanatoa harufu, wote tungefunga pua humu ndani. Tunanuka madhambi, tunaishi katika stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jitathmini kila mmoja na ajirekebishe, na amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumstiri, lakini kwa kujirekebisha na kufanya yaliokuwa na khiri na yeye katika dunia yake na akhira yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi fana Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.